kama nilivyosema tuko kwenye maonesho haya 88, tunalenga zaidi wakulima ambao nao wanapata fursa nyingi, ikiwemo misamaha hiyo ya kodi katika input au bidhaa au mashine na shughuli zinazohusiana na sekta ya kilimo, iwe kuzalisha au kuuza nje ili kuongeza kupata fedha za kigeni. Lakini zaidi wananchi hao wangependa sana kutamani kujua baadhi ya hiyo misamaha, lakini pia na mabadiliko mbalimbali ya kikodi kama uliosema kwenye sekta zote na hasa kwenye sekta ya kilimo. Nikushukuru sana. Moja umesema kwenye vitengo na hili kwa sababu nimekuwa ni kero kwa muda mwingi, lakini hapa lazima tujue Watanzania wenzangu kwamba lengo la serikali ni kuhamasisha uzalishaji nchini. Moja, tunataka pamba ile inayozalishwa hapa nchini inayolimwa hapa ingetumika yote, iongeze thamani hapa nje. Ndio maana kulikuwa na hizo kodi kidogo ili kulinda viwanda vya ndani. Lakini pia kwa sababu tunajua mahitaji yanaweza zitoshelezwe na uzalishaji wa ndani, kwa lazima tuweke uwiano kwamba pamoja na kuvilinda viwanda vya ndani ambavyo vinazalisha kutumia malighafi tulionayo tunalima katika sekta ya kilimo kwa maana ya pamba, lakini pia ili tutosheleze mahitaji ya walaji, lazima pia tuone namna ya wanaoingiza hizo nguo kutoka nje. Kwa hiyo nashukuru sana Wizara ya Fedha, TRA, tumejadiliana angalau tupunguze kidogo ile kodi ambayo walikuwa tozwa waingizaji vitenge na kanga kutoka nje. Tunaamini pamoja na maboresho tunaendelea, kwa sababu kama wizara yangu yenye dhamana ya kuendelea kuweka mazingira bora ya wafanyaji biashara na uwekezaji nchini, tunaona lazima tubalance hivi vitu vene pamoja. Tuko hapa katika maonyesho ya 88 mkoa wa Mbeya, viwanja vya Mwakangale ambako maonyesho yanafanyika kitaifa ya maonyesho ya kilimo yanafanyika hapa kitaifa. Tuko hapa kwa sababu kwa namna moja au nyingine mamlaka ya mapato Tanzania inahusika na aina mbalimbali za biashara, lakini kwa sababu maonyesho ya kilimo tumekuja hapa mahususi kuzungumza na wakulima, na bahati nzuri tuna habari njema sana kwa wakulima. Tunachozungumza nao hapa cha kwanza kabisa ni nafuu kubwa ambayo inapatikana katika sekta ya kilimo, nafuu kwa maana ya kwamba misamaha mbalimbali ya kodi. Cha kwanza kabisa, kwa mtu yeyote ambaye kwenye sekta ya kilimo ambaye anaingiza bidhaa mtaji za kuongeza thamani katika sekta ya kilimo, bidhaa hizo kutoka nje kuingia ndani ya nchi zimesamehewa ushuru. Kwa hivyo ili kumpa nafuu ya kuweza kuzalisha kupata nafuu. Lakini jambo lingine katika sekta ya kilimo, kwa wale ambao wanazalisha kwa ajili ya kupeleka nje pia hawalipi chochote, na hasa wale ambao wameongeza thamani kwa bidhaa ambazo zinaenda kupelekwa nje, kwa hiyo hawalipi chochote isipokuwa tu kwa bidhaa tatu tu. Bidhaa ya kwanza ambayo labda inaweza kawa na malipo kidogo ni korosho, alafu ngozi gafi hiyo inaweza kawa na malipo kidogo. Lengo ni kwamba wanataka kama vingeweza kuongezea thamani ndani ya nchi kabla ya kwenda nje ya nchi. Lakini kwa ujumla pia kuna maeneo mengine, wala ambao wana mashamba makubwa ya uzalishaji ambayo katika mashamba hayo wameajiri watu. Katika waajiriwa wao tunapofahamu waajiri wengine wanalipa ile kodi ya uendelezaji ufundi stadi ya SDL. Kwa wale kwa sekta ya kilimo, hiyo kodi ya uendelezaji ufundi stadi wamesamehewa. Kwa hiyo ni nafuu mojawapo kubwa. Lakini hata kama huko kwenye sekta ya kilimo, mwaka huu wa fedha serikali pia imepunguza ile kodi ya uendelezaji ufundi stadi kwa wazalishaji wengine au waajiri wengine kutoka 4% hadi 3.5%. Kwa hiyo ni nafuu nyingine ambayo ipo. Lakini sambamba na hilo, tunatambua kuna wengine ambao bado walikuwa hawafahamu fursa mbalimbali zilizopo katika sekta ya kilimo, ikiwemo nini anatakiwa afanye, jukumu lake katika upande wa kodi ni lipi. Tuko hapa kwa ajili ya kuwaelezea, kuwafafanulia na kuelimisha. Na ndio maana TRA pamoja kwamba tunashiriki hapa 88 viwanja vya Mwakangale Mbeya, lakini vile vile tuko katika 88 mikoa mingine kama Morogoro, tuko 88 kule Lindi, tuko Arusha, lakini vile vile tuko pale Dodoma. Kwa lengo la kwamba popote ambapo kuna maonyesho ya aina yoyote ya 88, mkulima anapata nafasi ya kuelimishwa na kupata fursa ya kuenda kutekeleza kile anachoweza kutekeleza akiwa anajiamini. Lakini kuna habari nyingine njema kwa Watanzania ambayo tumekuja nayo hapa. Hivi karibuni wakati bunge la bajeti inapitisha bajeti yake, kulitokea nafuu
katika wale ambao wanaagiza vitenge kutoka nje ya nchi. Kulikuwepo na tatizo kubwa sana la magendo hasa ya vitenge kutokana na kodi iliyokuwepo, lakini kodi imepunguzwa kutoka 50% hadi 35% ili kumwezesha mwagizaji kuingiza vitenge kwa njia halali ili viweze kupatikana kwa wingi nchini, lakini vile vile kuondoa usumbufu ambao ulikuwepo wa magendo katika mipaka yetu na hivyo kuleta usumbufu kwa wananchi, lakini vile vile kuleta uhaba wa bidhaa hiyo. Lakini tunafahamu kwamba ni lengo la serikali kuhakikisha kwamba vitenge vinazalishwa nchini kwa gharama nafuu kwa kutumia pamba hapa nchini huko, na kwenyewe wanao katika sekta hiyo wana nafuu yao ambao wamepewa kwa namna mbalimbali. Kwa hiyo msingi tuseme tu katika viwanja hivi kuhakikisha kwamba mwananchi anapata huduma, anapata elimu, lakini vile vile atupe mrejesho kwa jambo lolote ambalo anaona katika sekta ya kilimo au eneo lolote la kibiashara ambao angependa tuweze kulifanyia kazi. Tuko hapa kuwasikiliza, kuwahudumia na kuelimisha.